Sasa wewe uliamua nini leo hii na kuandika bango kama hili mwana Simba? Ah, mimi sio mwana Simba. Au wewe sio mwana Simba? Mimi ni mzalendo. Wewe ni mzalendo. Mimi ni mzalendo na niko hapo kwa ajili ya kuwakilisha taifa kwa sababu Simba leo hii inatetea Tanzania, haipambani kwa sababu ya Simba peke yake. Inatuwakilisha Watanzania wote wenye chuki na mapenzi ya Simba. Yaani wewe unaipenda Simba au sio unaipenda, lakini leo hii Simba inatuwakilisha Watanzania. Na mimi niko hapa kwa niaba ya kuwakilisha Watanzania ambao wana mapenzi ya dhati na nchi yao. Umeelewa? Na ndio maana tukaandika kwamba taarifa kwa umma ili taifa wafikie watu wote. Watu wote wanaoipenda Simba na wasioipenda. Leo unaitakia, kama wewe mzalendo, unaitakia Simba goli ngapi? Ah, ni goli tatu. Goli tatu, mimi naamini ushindi wa leo hautapungua goli tatu. Yaani hizo goli tatu zipo. Umeelewa? Yaani hizo hazipingiki. Nadhani kama nishaikuongea kitu kikapingika, sijawahi. E bwana, goli tatu zisipotokea, mimi nitakutafuta popote ulipo. Na zikitokea nitakutafuta popote. Sawa, sawa. Asante sana. Goli tatu. Na leo mimi nimekuja kushabikia ushindi. Simona leo kwa mara ya kwanza nimeweza kuvaa kiatu. Hujaona? Sawa sawa. Hii ni zawadi kutoka kwa wana Simba. Amenipa bwana, chukua bwana leo vaa kiatu. Eh bwana, hii ni zawadi anasema kutoka kwa wana Simba. Simba leo mmepewa pongezi na shukrani sana kwa kijana wenu. Nani wanakwambia? Naitwa Mzalendo Halisi Ikuzi Kicheko. Mzalendo Halisi. Asante sana. Nashukuru sana sana.